Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tuanze ibada yetu ya Jumapili ya leo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru na kukuhimidi jina lako. Asante mtakatifu enzi na enzi Bwana. Tunaungana na masrafi na makerubi asubuhi ya leo Bwana. Kulitukuza na kukuhimidi jina lako. Maana na ingali tumeketi chini ya mkono wako Bwana. Umetupa neema na kibali majira haya mfalme. Tuko mbele ya madhabahu yako Yesu Kristo. Naomba Bwana utukubali. Tutakase Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Katika ibada hii Bwana tunaomba ukatamalaki. Sema na kila mmoja Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Yule ambaye ana mzigo Bwana na ukamtue. Yule amechoka na umtie nguvu Bwana. Aliyekata tamaa na umpe tumaini Jehova. Baba tunajikabidhi mikononi mwako. Tukiondoa kila fikra zipingayo elimu yako mfalme. Baba na neno lako Yesu Kristo Mnazareti nalikatimie katika maisha yetu. Maana Bwana alikurudi bure. Mungu Bwana wa majeshi mtazame mama yule. Mtazame baba yule Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kijana yule na mtoto yule Bwana. Tazama kaja mbele ya madhabahu yako. Kwa ajili ya utukufu wako Yesu uonekane katikati ya maisha yake. Baba mfalme wa ajabu, tunaondoa kila hila za ibilisi e Bwana katikati ya maisha yao Jehova. Bali Bwana nguvu yako ya Roho Mtakatifu na ikatamlaki e Bwana. Tunafungua kila fikra zilizofungwa. Bwana mawazo ya shida zao Bwana. Tunayaondoa bali e Bwana akutazame wewe. Kristo Mnazareti aliye hai. Tunaondoa kila hila na mipango yao Bwana katikati ya ibada hii. Bali Jehova tunaomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu na ikatamlaki kila mahali e Bwana. Tunaalika jeshi lako la kimbingu mahali hapa. Baba nalika tuzunguke na upanga wa moto na magari yako ya moto Jehova yakiwa pamoja nasi Jehova Kristo Mnazareti aliye hai. Mungu Bwana wa majeshi, neema yako loku e Bwana. Tunaamini Yesu Kristo Mnazareti aliye hai ndio msaada wa kweli katikati ya maisha yetu. Baba mfalme wa ajabu, tunatakasa wale ambao e Bwana kwa damu yako Yesu Kristo Mnazareti. Wale waliochoka mfalme wa ajabu wakatakasike na magonjwa yao. Ukawaponye Jehova katikati ya ibada hii. Wale walioingia kwa mizigo e Bwana, waingie wakiwa na furaha mfalme wa ajabu na kutoka na furaha yao. Baba katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Wale ambao mfalme miaka yao imeliwa na nzige. Baba tunairejesha Kristo Mnazareti aliye kwa nguvu yako. Baba na ukatamalaka katikati ya ibada hii e Bwana. Nguvu yako na uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Tunauhitaji Jehova Kristo Mnazareti aliye hai. Roho Mtakatifu karatibu e Bwana kwa makusudio yako na mapenzi yako. Ukatumia watumishi wako ajili ya watoto wako asubuhi ya leo. Baba nguvu yako ya Roho Mtakatifu Bwana ikisema na maisha yetu e Bwana kwa lugha yako nyepesi. Jina lako Bwana tunalitia mahali hapa na ukatamalaki sasa na hata milele Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutapokezana kwa pamoja zaburi yetu ya siku ya leo. Zaburi ya siku ya leo ni ile zaburi ya 12. Tutasoma yote kwa kupokezana. Zaburi ya 12. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 kwa kupokezana. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Semezana yasiofaa, kila mtu na mwenziwe. Mwenye midomo ya kujipendekeza, usemezana kumiwe unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, na ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema ulimi zetu tutashinda, midomo yetu yetu. Kwa ajili ya kuonewa kwako, kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitasimama asema Bwana, nitamweka salama yeye wanaye mfyonya. Maneno ya Bwana ni safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Basi malaki utembea pande zote. Kizazi kutotoka kati ya wanadamu. Amen. Sante, naomba kanisa tuketi.
Tutamsifu Mungu na wimbo namba ya 418. Wimbo namba ya 418. Mianne kumi na nane. Pili na praise team namba 399 hata ndimi 1399.
naomba tusimame kanisa. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu. Wamama kama vigelegele vitu unaweza kuongeza kwa ajili ya Bwana. Hata hata dini elfu elfu hazi toshi kweli Bwana. Hata hata ni mielfu elfu hazi toshi kweli Bwana. Bwana Yesu kumsifu. Oh, wazane bali. Hebu ongeza makofi ya juu namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Yesu ni jina. Yesu jina liwezalo kufukuza, kufukuza hofu. Lani furahisha hilo, lani pa wokovu, lani pa wokovu. Yesu ni jina. Yesu jina liwezalo kufukuza hofu. Lani furahisha hilo, lani pa wokovu. Oh, haleluya, haleluya, halikufe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Vigelegele. Ongeza juu zaidi. Nione makofi ya nguvu ya ushindi kwa Yesu. Yesu ni jina ilo ni uzima, ni afya, ni afya amani. La leta habari njema. Twalipiwa. Jina hilo ni uzima. Jina hilo ni uzima. Ni afya amani. La leta habari njema. Twalipiwa. Hallelujah. Halikufa Yesu. Hallelujah. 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 Halikufa Yesu. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Yesu vunja mapingu. Yesu vunja mapingu ya dhambi. Ya dhambi.
Tunapata wapi? Tunapata roho. Huyu Yesu. Yesu, ukuta wa mbingu. Ya dhambi, ya dhambi moyo. Tunapata roho. Oh, hallelujah. Alikufa Yesu hallelujah hallelujah alikufa Yesu Shini yako juu. Vigelegele kwa Yesu. Kwa sauti yake. Kwa sauti yake vile. Hawafu. Wakafurahi. Pasipo kwa sauti yake vile hawa wakafura aha ayanione mikono juu namna hii oh hallelujah alikufa Ongeza makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aha. Ongeza vigelegele kwa mfalme wa mfalme. Bwana wa mabwana, haleluya. Aha. Che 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 che. Nataka niwasikie huko. Haleluya. Hewe Yesu. Kuhubiri. Awote. Unaweza ukainua tu na mikono yako. Haya ni maombi. Ewe Yesu. Uweso kuhubi hao wote ye. Oh hallelujah. Hallelujah. Alikufa Yesu. Oh hallelujah. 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 Hallelujah.